hali ni tete sababu hii ni incident moja tu ambaye polisi waliweza kunasa hiyo gari. Kulingana na mimi, mimi nashukuru ile action ambaye imeweza kuchukuliwa kwa haraka. Na hivi majuzi nafikiri sehemu hiyo tu mbuzi wengi waliweza kuchukuliwa na watu ambaye walijihami na silaha. Kwa hivyo yangu ni kuuliza ya kuwa tumeona yale yametendeka jana ambaye tumeona speed of action, na pia leo tumeweza kushuhudia ya kuwa polisi kutoka Nairobi waliweza kutuma ndege upande ya hiyo mahali hiyo gari imeweza kunaswa. Sisi tunasema without exception, without saying hapa ni hapa, kama jambo la insecurity ikitokea, tuna expect serikali kuchukua hatua kabambe kwa sehemu yoyote, ili wananchi waweze kuona ya kuwa serikali inafanyia hawa kazi with fairness, transparency, na yaani jamii wote wanatumikiwa kisawasawa bila waone kama upande mwingine iko na upaguzi. Kwa hivyo juzi kulikuwa na hiyo shida, wiki kama mbili kutoka constituency yangu ng'ombe zaidi ya 500 ilichukuliwa na watu ambaye walijihami na silaha kubwa kubwa. Mpaka saa hizi mimi naongojea hiyo action ya serikali. Kwa hivyo sisi hatutakubali hii bias approach kwa maneno ya insecurity. Lakini kwa jana mimi kama mjumbe, kama yule ambaye amefanya kazi kwa serikali, tuna encourage that sort of action, na lazima iapply across Marsabit County bila kuogopa, bila kushurutishwa, bila kufikiria maneno ya siasa, sababu hata hii ya jana tunaona siasa mingi sana. Lakini serikali iko na mkono mrefu, ifanye kazi yake, ifanye investigation professionally, na kama watu wanapatikana na makosa wapelekwe kwa sheria, na hiyo ndio tunataka. Na hapo mimi naunga serikali mkono, sababu hizo ndio action tumekuwa tunakosa Marsabit. Sana sana ya kwanza ni maneno ya ardhi, sababu shida kubwa ni maneno ya expansion. Wakati watu wanajiami na wanasukuma wengine, shida ingine ni maneno ya malisho, ambaye jamii moja inafikiria lazima tulishe mifugo mahali fulani bila kujali masilahi ya ile jamii ambaye wako pale. Jambo la tatu ni maneno ya siasa, siasa ambaye watu wengine wanafikiri lazima sisi tuongoze, sio wale wengine. Na mpaka watu wakubali ya kuwa kura ikipigwa, wale wameshinda wataongoza miaka tano, wale wameshindwa wafanye kwa nini walishindwa. Jambo la mwisho ni maneno ya serikali kutochukua hatua kabambe kwa wakati ufaao, sababu mpaka saa hizi mimi bado nafikiria na nauliza wale zaidi haramia zaidi ya 200 wale walichukua mifugo kwa constituency yangu wako wapi, na ni hatua gani imechukuliwa kutafuta hawa. Long term solution ni ipi? Jambo la kwanza ni lazima serikali na wananchi wafanye kazi pamoja, sababu hata wananchi sisi tuko na jukumu kuhakikisha sehemu yetu iko salama, sababu serikali haiwezi kuwa kila mahali. Jambo la pili, wakati raia wanashuku ya kuwa iko uvamizi ambaye inapangwa, lazima waende kwa with speed kuenda ku arrest hiyo situation, sababu saa zingine watu wanaambiwa ripoti inafanywa alafu inashindwa, na alafu hiyo ataki na inatendeka. Jambo lingine ambaye ni muhimu kabisa, wakati wale wako kwa ground waone ya kuwa wale wamejiani kuvamia jamii wengine ni wengi kuliko ile askari wako ground, wahakikishe wameuliza kwa haraka ile reinforcement ambayo inahitajika. Hakuna siku raia wote ya taifa la Kenya wataweza kushindana na serikali, na Marsabit pia hakuna, haifanyiki, na sisi pia hatutakubali raia kuwa na nguvu zaidi ya serikali. Na mwito wako mheshimiwa kwa wananchi wa Marsabit kijumla, wakazi wa Marsabit, ni upi kutokana na hali hii ngumu ambayo wanaipitia kwa sasa? Mimi
yangu ya kwanza ni kuuliza serikali ya kuwa kile kimetendeka jana ya ile vigilance patrol ambaye inafanyika kwa mabarabara zote, kwa sehemu zozote, ni muhimu na lazima tuanze kufanya kwa wingi. Jambo la pili ni wananchi ya Marsabit lazima wajue usalama ni yao, hapana ya serikali. Lazima kila mtu ajue kwangu kukiwa na usalama ndio nitakuwa na maendeleo, sababu bila usalama hakutakuwa na maendeleo. Jambo la tatu, kila kitu Marsabit inakuwa siasa. Hata hiyo gari moja ilishikwa jana, tuliambiwa maneno mingi kwa runinga, kwa TV na kwa hii social media. Baadaye ilipatikana ilikuwa na bunduki moja na risasi kama 10. Sisi maneno ya siasa na propaganda, lazima tuanze kuona hiyo haitatusaidia. Kusema county inahusika na maneno ya vita Marsabit, hiyo ni uongo mtupu. Sababu kama iko mtu mmoja ambaye amejikaza sana kutafuta usalama Marsabit, ni huyu governor wa sasa Muhammad Ali. Amejaribu sana, ameenda kwa Wagabra, ameenda kwa Waborana, ameenda hata kwa Wagari, kwa Rendile, kujaribu kuleta watu pamoja na kutafuta usalama. Hiyo tuna encourage, lakini sio kudiscourage. Kusema huyu anahusika kwa mambo yeye hahusiki, kusema ukweli.